kazi ambayo tunafanya nyinyi ndio mnapaswa kutuambia sisi tunawaambia na ndio tumeita mkutano hapa mtuambie. Sababu watu wengine wanaita mikutano wawaambie. Unaelewa? Nyinyi nataka kama viongozi wa Ukambani mtuambie mnataka tufanye nini. We respect you. Sisi tunawapa heshima mtuambie mahali mnataka twende. 6. Tunahitaji mkutano mkubwa wa viongozi wote wa Ukambani. A proper meeting of leaders. Lakini unajua mkutano wa viongozi haufanyiwi kwa nyumba ya mtu. Haufanyiwi kwa shamba ya mtu. Mimi sijaisikia mheshimiwa Uhuru Kenyatta akipeleka viongozi wa kisiasa Gatundu waongee kuhusu Mount Kenya. Ama Mudavadi akipeleka watu nyumbani kwake, ama Gideon Moi, hata Ruto akipeleka watu Sugoi, ama Raila apeleke watu Bondo waongee, hapana, kwa nyumba yake. Mkutano wa viongozi unapangwa mahali watu wako, kwa mahali watu wanafanyia kazi kama Water Stadium, Machakos Stadium, Kitui Stadium, Machakos People's Park, Water Park, mahali ya watu. Mkutano unaoitwa kwa nyumba ya mtu, that is not a political meeting of leaders. Hiyo ni New Year's party. Ni watu wanasherehekea mwaka mpya. Kwa sababu ni mkutano unasema wewe kuja usikuje, si ndio? Kwa hivyo sisi hatushiriki na mambo ya People's Party ya kusherehekea bash ya New Year's. Sisi tunataka a serious meeting all over the world. History has shown, wewe sikia Obama, hata Mandela akiita mkutano kwa nyumba yake wa kupanga ANC, wa kupanga leadership revolution. No, you do it in a place like this one, a public property place.